ITV imeshuhudia idadi kubwa ya bodaboda, baiskeli, mikokoteni na baadhi ya magari yakitumia barabara za mabasi yaendayo haraka kama kawaida, huku mabasi hayo yakiendelea kutoa huduma katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, hali inayodhihirisha kuwa wananchi hawajaelimishwa kuhusu mfumo wa mabasi hayo. Nadhani ni makusudi. Hii sio bahati mbaya, ni makusudi kwa sababu washakwambia hii njia si ya kutumika, bodaboda na njia zao wanazijua. Kwa hiyo kupita kwao humu ni makusudi, kusema sio bahati mbaya, ni makusudi, kwa sababu wanachokifanya nakijua kwamba ni kibaya na kwa hatari kwa ajili yao, ila wanachokifanya ni makusudi. Narudia tena, kwa sababu njia za kwao zipo ni nzuri tu za kupita vizuri, na raia vile vile waliambiwa njia zao vile vile zipo au wapita hapa katikati, kwa sababu hii njia ikipita ni hatari kwa sababu ya gari, zipite gari ni kubwa tu peke yake. Umeona? Mimi rai yangu nayetoa ni kwamba elimu ya kutosha kwa waenda na miguu, kwa watembea na pikipiki haijatolewa. Dar es Salaam ni sehemu ambako ni jiji, kuna watu wengi. Kinachohitajika ni elimu ya kutosha, kwa sababu hata hapa nilipo sasa hivi ni kituoni, lakini hamna kipeperushi chochote kinachoonesha kwamba sasa mwisho wake ukomo ni leo, kwamba mwenda na mguu asipite na mwenda na pikipiki pia asipite. Katika baadhi ya vituo, watembea kwa miguu wamevuka kiholela katika maeneo ambayo sio rasmi na kutelekeza madaraja yaliyowekwa kwa ajili hiyo, huku baadhi ya madereva wa bodaboda wameamua kupita katika barabara za mabasi yaendayo haraka kutokana na barabara zinazodaiwa kuwekwa kwa ajili ya watembea kwa miguu, pikipiki na baiskeli kuvamiwa na wafanyabiashara ndogo ndogo waliopanga bidhaa chini. Ndio hivyo tena, unajua binadamu akipita mwenzio na unafuatia nyuma, angikopo mwingine apite na mimi nisingepita. Lakini daraja silipo kule. Daraja kule mimi mbali sana, kwa sababu mimi nakalia Mlati huku Balesa ndio shortcut yangu. Sasa ukigongwa? Hiyo mipango ya Mungu. Unaweza kupita hata barabara loloruhusiwa na vile vile ukagongwa. Tatizo kubwa ninaloliona hapa linalosababisha mpaka waenda bodaboda wanatumia njia hii, ukiangalia mazingira yaliyopo pia haruhusu. Umeelewa? Ukitizama huko wote wafanyabiashara wameshazuia njia za bodaboda. Umeelewa? Njia za bodaboda walizozungumza waenda kwa miguu, baskeli na bodaboda ni zile kwenye service road. Lakini service road ndio imekuwa sehemu ya biashara. Akizungumzia tatizo la watumiaji wa vyombo vya moto kukaidi agizo la serikali, kaimu mtendaji mkuu wa DART Bwana Ronald Rwakatare amewataka wananchi wote wakiwemo watembea kwa miguu kuzingatia agizo la serikali na kuacha kuvuka katika maeneo yasiyo rasmi. Sisi tunatoa wito kwamba watu waache kutumia njia za DART, pikipiki, bodaboda, daladala, watembea kwa miguu. Tunawasihi kwamba waache kutumia hizo njia kwa sababu wanavunja sheria. Hapo itamtokea mtu tatizo, basi hatua za kisheria zitachukuliwa. Moja ya changamoto kubwa zinazokabili mradi huu ni kuendelea kupita kwa pikipiki pamoja na magari na baiskeli katika barabara hizi ambazo za mabasi yanayokwenda haraka. Licha ya kuwepo kwa tangazo rasmi kwamba ni marufuku kwa watembea kwa miguu na vyombo vyote vya usafiri nje ya mabasi ya mradi wa kwenda haraka kupita katika barabara hizi. Kutoka hapa katika eneo hili la kituo hiki cha mabasi yanayokwenda haraka cha Manzese jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.